Hi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo ni siku ya Eid, wacheni hizo. Mimi leo ni Eid, leo siwezi sema hizo. Mimi nataka kwanza tuelewane kitu kimoja. Mimi nimekuja hapa kutangaza kwamba kikamilifu kwa hali na mali na muunga mkono kazi anayofanya gavana wangu Mheshimiwa Abdul Samad Sharif Nasser. Mimi nataka watu wa Mombasa wajue na muunga mkono Abdul Samad asubuhi, na muunga mchana, na muunga jioni, na muunga usiku kwa hali na mimi nataka watu wa Mombasa mjue. Tulia, hiyo nitasema baadaye. Sasa hii governor ni Eid baraza, sio? Nataka niseme namna hii. Abdul Samad Sharif Nasser na viongozi wote walioko hapa, wabunge walioko hapa, mimi kama gavana mstaafu nimekuja kuambia na waunga mkono, kuanzia ndugu yangu Bezimba Kisauni paka Jomvu na Changamwe na kwingineo. Sina haja kuendelea na of course Mvita ni kijana yangu Machele. Sina haja ya kusema mingi leo. Wakati wangu utafika, nitasema na kitaeleweka. Mungu awabariki. Aye. Sasa ndugu yangu najua tutakuwa tumevunja itifaki.